ya Seto ambayo tumeizindua hapa Selena Hotel leo. Mimi niseme tu kwamba hii ni platform ambayo imeletwa na Watanzania na lengo lake kuu ni kuweza kuleta suluhisho la changamoto ambayo Watanzania zaidi ya milioni 50 wameweza kupitia kwa namna moja au nyingine. Watu wengi wanahangaika kutafuta majumba, watu wengi wanahangaika kutafuta viwanja, watu wengi wanahangaika kutafuta hotels za kuenda kuenjoy holidays na siku zingine. Wanapata changamoto kubwa sana. Lakini vile vile watu wanaotaka kupanga, mnaona nyinyi wenyewe, kuna ile tozo ya mwezi. Ukienda kupanga nyumba, ile thamani ya milioni moja, unatakiwa ulipe na mpanga na mwenye nyumba milioni 6, lakini vile vile kuna milioni moja nzima kwa ajili ya dalali. Sasa niseme tu kwamba ukidownload application yetu ya Seto, ile charge ya milioni moja tumeiondoa. Mtu ambaye anataka kutafuta nyumba, gharama yake ni Tanzania shilling 10,000 tu. Lakini niseme tu kwamba tumeleta fursa kwa vijana wenzetu wa Tanzania, tumeleta fursa kwa watu wanaomiliki majumba, mtu ambaye ataiupload nyumba yake, mtu ambaye ataupload kiwanja chake, watu ambao wataleta nyumba au hotel kwenye platform yetu. Maana yake ni kwamba kuna charge ile ya shilingi 10,000, yule mtu ambaye atalist anapata shilingi 6,000 za kitanzania. Maana yake ni kwamba wale watu ambao wanalalamika wana kazi, tutawashangaa sisi watu wa Websley, kwa sababu platform ndio hii. Ukiweka nyumba ambayo mtu anataka kupangisha, wewe unajiingizia kipato chako 6,000 hapo hapo. Je, ukiweka kwa mfano nyumba 10 na wakaweza watu kuweza kuzihitaji nyumba hizo kwa ajili ya kupanga, maana yake unaweza kwa umejiingizia kipato kikubwa sana kwa siku kuliko ile mtu ambaye anatafuta tu nyumba inakaa muda mrefu au viwanja. Mnaona wenyewe kuna mtu dalali anakuwa na viwanja, anaambiwa na mwenye nyumba kwamba mwenye kiwanja kiwanja ni milioni 10, lakini na yeye anazidisha anataka milioni 20, anachelewesha uuzwaji bila sababu yoyote, kwa sababu na yeye anahitaji kipato. Ukiwa kwenye platform yetu ya Seto, maana yake ni kwamba gharama yako ndogo tu 10,000, na yule aliyeweka ile kiwanja au ile nyumba na yeye anapata shilingi 6,000. Nafikiri niseme hayo tu kwamba in solution ni encourage wa Tanzania wenzetu waweze kusupport product ya Watanzania wenzao, kwa sababu kwa muda mwingi sana watu wanaamini vitu vya nje. Lakini tumeleta hii program, tumeleta hii application ambayo ni international standards. Tumeangalia standard zote za kimataifa kuweza accommodate hii application. Nafikiri kwa leo niseme hayo. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kulingana na mahitaji ya mteja au mtu anayehitaji. Kwa hivyo leo tumezindua Seto. Seto ni moja tu ya vitu ambavyo tumevitengeneza. Platform hii tumeanza kutengeneza mwaka 2019, ambapo wengi wetu tulikuwa tumetoka vyuo vikuu na tulikuwa tunapata changamoto ya malazi. Lakini baada ya kukamilisha toleo la kwanza mwaka 2019, tukapata mapokeo mazuri kwa watu, tukapata feedback nyingi kutoka kwa watu, na tukaona tuifanyie kazi. Ndio maana sasa leo tumefikia wakati ambapo tumetengeneza platform ambayo ina accommodate sio tu masuala ya long stay, bali pia long stay kwa maana ya malazi ya muda mrefu, bali pia kuweza kuaccommodate hata malazi ya muda mfupi, lakini pia hata kuwapa uhuru pia hata watu wenye miliki viwanja wao wana uwezo wa kukutana na wateja wao moja kwa moja bila hofu ya kuibiwa, bila hofu ya utapeli kufanyika katikati na kadhalika. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ameonyesha nia ya dhati ya kusupport vijana ambao wanatumia taaluma zao kuweza kutatua changamoto ambazo zinawazunguka na kutengeneza biashara mbalimbali. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano, tumeona kuna mpango ambao sasa unafanywa kuhakikisha kwamba startups kama sisi ambao tumewekeza katika software development wanawezeshwa na wanaweza kufikia malengo walionayo. Tumeona program ya Soft Center kutoka ICT Commission ambayo kwa kiasi kikubwa wametusupport. Kwa hivyo nipende kuwaomba vijana wenzangu wa Kitanzania waione hii application yetu kama solution katika matatizo ya real estate, lakini pia waone kama ni inspiration. Tuendelee kutafuta mazingira ya kushirikiana pamoja. Sisi ni software development company. Tunajua zipo kampuni nyingi za Kitanzania za kibiashara ambazo zinawazo pia kwa wakati mwingine wanahitaji solution labda za software, lakini wao si watengenezaji. Kwa tunakaribisha pia hiyo kama ni opportunity kwa wafanyabiashara wengine ambao wanahitaji mifumo lakini hawana uwezo wa kutengeneza, basi waone kampuni kama hii ya kwetu ambayo imejikita katika kutengeneza hii mifumo
ione namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo Seto ni moja ya mfumo ambao tunatengeneza, tuna mifumo mingine mingi na bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali. Na actually katika hii Seto pia ni wakaribishi wamiliki wa hoteli. Ukiwa na hoteli yako sasa, ukiwa unatumia hii platform yetu, ni kwamba kama ulikuwa unaweza kufikiwa na watu 20 kwa siku, basi unaweza ukawa hiyo unaweza kufikiwa hata na watu 500 na kadhalika. Kama unavyojua, ukiwa na wateja wengi maana yake utaweza kupata pesa nyingi, lakini pia platform yetu itamwezesha mmiliki wa hoteli anaweza kujua sasa, au mmiliki wa guest house anaweza kujua okay, leo hii kuna wateja kiasi gani wameingia kwenye hoteli yangu, hata akiwa nyumbani kwake, labda ameajiri watu wanaendesha hoteli. Lakini pia mtu anaweza akabook, anaweza akalipia, anaweza akafanya akapata huduma zote za malazi kupitia hii platform yetu. Unaweza